Leo siku ndani ya Madi TV. Uncle Albert ameshanilipia. Unasemaje? Unajua hata deni lina kiasi chake cha kulipa. Ikifika kile kiasi mtu anaacha kulipa. Lakini wewe unalipa deni zaidi. Hata kama nilikusaidia. Ninakuja mbele zako. Bwana Yesu. Ninakuomba unisamehe. Mimi mwenye dhambi. Ninatubu mbele zako. Makosa yangu yote. Bwana Yesu. Nakuomba. Unipokee sasa. Hivi lakini si mtu mzima kabisa wewe. Unapataje mimba kizembe? Haikufuma. Jumatatu mpaka Jumamosi. 1:00 PM usiku ndani ya Madi TV.